Sauti ya gari ya mke wake ilisikika nje ya dirisha la nyumba yao. Ilimshtua kutoka kwenye usingizi wa dakika chache uliokuwa umempitia wakati alipokuwa amejiegesha kwenye kochi la sebuleni kwake. Gazeti la The Season alilokuwa akilisoma lilikuwa limemponyoka na kuanguka chini. Aliinuka na kujifuta ute wa usingizi uliokuwa umebaki pembeni mwa midomo yake na kwenda nje kumpokea mkewe. "Baby, kuna mizigo kwenye gari, naomba uje unisaidie," alisema mkewe huku akishuka kwenye gari lake baada ya kuliegesha kwenye nafasi iliyopo kwenye uwanja wa nyumba yao. Kevin alifika na kumbusu shavuni. "Pole baby, nilijua leo utawahi kidogo." "I'm sorry, bosi wangu siku hizi ananipa kazi nyingi. Si unajua tunatayarisha ripoti ya mwaka." Mke wa Kevin aliitwa Priska Mushi, alikuwa mfanyakazi wa Capital Bank. Ulikuwa ni mwaka na nusu tangu wafunge ndoa yao. Ndoa yao ilikuwa changa japo uhusiano wao ulikuwa wa zaidi ya miaka mitatu. Uhusiano wao ulianza baada ya kukutana kwenye mafunzo ya field kwenye benki ya Barclays mjini Dodoma. Kevin ambaye kwao ni Arusha alisoma kwenye chuo cha usimamizi wa fedha IFM, huko Priska anayetokea Moshi akisoma kwenye chuo cha biashara CBE cha Dodoma. Walipokutana Barclays wakawa marafiki wa muda mfupi kabla kuwa wapenzi. Ilikuwa bahati kwa Kevin kwa kuwa alibakizwa na kuajiriwa kwenye benki hiyo. "Bosi wako naye kazidi sasa. Kwani hujamwambia kuwa hatuna mfanyakazi sasa hivi na unatakiwa kuwahi kufanya kazi za nyumbani?" "Nimemwambia sana lakini anielewi. Badhani nimekuletea chakula. It's okay, mimi natangulia ndani," mke wake alisema. Kevin na Priska hawakupenda kupata mtoto mapema. Walikubaliana kuwa wasimame kwanza kimaisha kabla ya kufanya hivyo. Lakini mipango ilibadilika baada ya Kevin kufukuzwa kazi Barclays kufuatia upotevu wa fedha nyingi uliobainika kuwa ulitokana na njama za wizi zilizopangwa na wafanyakazi wa benki hiyo. Kevin ambaye hakuhusika kwenye wizi huo alipitiwa na fagio. Maisha yaliyumba na mipango ilisimama. Bahati nzuri alikuwa amefanikiwa kujenga nyumba yake waliokuwa kiishi wao tu na mfanyakazi. Tangu wafukuzwe kazi, alikuwa bado hajapata kazi nyingine. Alituma maombi sehemu mbali mbali, lakini hakufanikiwa. Hata hivyo, hakuchoka kujaribu. Katika kipindi chote hicho, alimtegemea mke wake japo hakupenda kumtwisha mzigo mzito kiasi hicho. Pamoja na hivyo, mkewe hakubadilika. Aliendelea kumheshimu na hakumsikia kilalamika hata siku moja. Lakini katika kipindi hiki alianza kuhisi mabadiliko kwa mkewe. Alianza kumuona akiwa na utofauti mkubwa katika muonekano wake. Alianza kuwa mtu wa shope nyingi za nguo na urembo wa gharama tofauti na mwanzo. Alianza kumuona akijali zaidi kuhusu muonekano wake tofauti na mwanzo. Alianza kuchelewa kurudi kutoka kazini na hakuonekana kufurahia tendo la ndoa kama zamani. Kevin hakutaka kuruhusu wasiwasi wa kuwa mkewe si mwaminifu uvuruge akili yake. Aliamini kuwa Priska alikuwa mke mwema na katika maisha yao yote, hakuwahi kuona dalili hizo. Aliuaminisha moyo wake kuwa huenda kutokana na kazi nyingi, mke wake alikuwa akichoka kiasi cha kupoteza hamu ya tendo hilo. Istoshe, hiyo ndio sababu ilikuwa kimpa alipomuuliza kuhusu mabadiliko hayo. Kevin alichukua mizigo iliyokuwemo kwenye gari na kuingiza ndani. Mkewe alipitiliza bafuni kwenda kuoga. Aliweka vitu vilivyoletwa kwenye jokofu na kurudi kukaa sebuleni. Mkewe alirudi sebuleni hapo akiwa amejifunga kanga moja tu. Alienda mbele ya Kevin na kuiangusha makusudi. Macho ya Kevin hayakuwahi kuwa na ujanja mbele ya umbo la msichana huyo wa Kichaga. Sababu nyingine ya kukubaliana kutopata mtoto ilikuwa ni kutoathiri umbo lake hilo la kuvutia. Chuchu zake zilikuwa bado zimesimama kama kigoli. Ilikuwa kama bado hajawahi kuguswa na mwanaume. Ilikuwa ni surprise kwa Kevin kwa kuwa katika wiki mbili zilizopita alikuwa hajapewa haki yake licha kuiomba sana. Alimvuta na kumkalisha alipokuwa amekaa na kuanza kumbusu. Penzi la mkewe lilikuwa kama dawa ya kumsaidia kuondoa msongo wa mawazo aliyokuwa nao kutokana na kuishi maisha ya bila kazi. Maisha ya kutokuwa na kazi ilikuwa yanamchosha zaidi kuliko hata ya wale wenye vibarua vigumu vya zaidi ya saa 12. "Unaona raha ya kuishi wawili tu, hani?"
aliuliza Priska. Yes, tunaweza kufanya popote. Kevin alimuunga mkono. Kwa hiyo nisiendelee kutafuta mfanya kazi sio? No, ni muhimu tumpate. But how tutaongea baadaye. Right now all I need is you. Kevin hakutaka kuchelewa. Na ndani ya dakika chache alikuwa utamuni kwa mkewe akifaidi haki yake ya ndoa. Priska alikuwa ameshafika kwenye kilele cha raha na miguno yake ilikuwa imesambaa kwenye sebule nzima. Oh Brian, I love how you make love to me. Alisema kwa sauti iliyojaa hisia za raha. Moyo wa Kevin ulipasuka baada ya kusikia jina hilo. Alisimama kwa muda. Mbona hivi tena jamani? Don't stop please. Priska aliyekuwa mbali kihisia alimwambia mumewe. Kevin alibaini kuwa mkewe hakujua alichokitamka. Aliendelea na tendo hilo kwa kujilazimisha hadi wakamaliza. Baada ya kumaliza, mkewe alikuwa mchangamfu kama kawaida na alienda mezani kutenga chakula alichokuwa ameleta. Kevin alikosa raha ghafla, na licha ya chips na kuku alizoletewa kuwa tamu, mdomo wake ulihisi alikuwa kila makapi. Honey, UNICEF amejibu barua yako? Priska aliuliza kuondoa kimya mezani hapo na kuziacha nyuma alizokuwa akitumia kulia zikitoa sauti iliyochanganyika na sauti za sahani zenye chakula. Bado hajanijibu. I'm positive atakujibu mpenzi. Usikate tamaa, najua soon utarudi tena kazini. Kikweli nimeshachoka. Ni kama nina mkosi gani sijui. Kevin aliongea huku huzuni kwenye sura yake ikijionyesha wazi. Mawazo yake hayakuwa mezani hapo wala masuala ya kazi, bali jina Brian. Kitendo cha mkewe kulitaja jina la mwanaume mwingine wakati akiwa kwenye tendo la ndoa kilimchoma moyoni. Kilikuwa ni uthibitisho wa wazi kuwa alikuwa kitembea nje ya ndoa na Brian ndiye mwizi wake. Nitaongea na bosi wangu kufanyia mpango wa kazi kwenye toilet la benki da, alisema Priska. Vyovyote vile, kikweli nimechoka kukaa nyumbani bila kazi. Sipendi unapokosa raha hivi mpenzi. Unaona kama hivi unapokuwa mkimya. Sija kuzoea ukiwa hivi. Usiwaze sana. Ama kuna kitu kingine tofauti kinakukwaza? Kevin alitamani kutoa dukuduku lake, lakini sauti yake ndani ilimkataza kufanya hivyo. Ilimwambia achukue muda kuchunguza kwanza kabla ya kuamini kuwa mkewe alikuwa kimsaliti. Alijipa moyo kuwa huenda jina hilo ni la mpenzi wake wa zamani ambaye katika hali isiyo ya kawaida alijikuta akimkumbuka. No baby, sijisikii tu vizuri na nadhani ningeenda kulala mapema leo. Okay, wewe tangulia. Mimi nataka kuangalia Keeping Up with the Kardashians kwanza, then nakuja. Priska alimbusu Kevin kwenye paji la uso na kwenda kukaa kwenye kochi. Kevin alijivuta hadi chumbani kwake na kujitupa kitandani. Mwili wake ulikuwa umechoka, kichwa kilikuwa kizito, na macho yalikuwa kiwashwa na usingizi ambao haukuja kirahisi. Kichwani alikuwa ameongeza mzigo mwingine mzito, uliotua juu ya mzigo mwingine mzito zaidi. Hakuwa na kazi. Walau angekuwa na matarajio kutoka kwa makampuni aliyotuma maombi angejiliwaza. Katika barua zaidi ya 10 alizoandika kuomba kazi, hakuna hata moja iliyojibiwa. Hakukuwa na matumaini. Na sasa mashaka yake juu ya uaminifu wa mkewe kwenye ndoa yao yalikuwa yamepata uthibitisho mkubwa. Hakuwahi kumfikiria kama angekuja kuvunja moyo wake. Ni kama mshale wa moto ulikuwa umesimikwa kwenye moyo wake na kupekechwa kwa nguvu. Ilimuuma kwa sababu Priska ni mwanamke mrembo, na kila siku alimuomba Mungu aufaidi uzuri wake yeye mwenyewe. Picha ambazo akili yake ilianza kuzitengeneza za mkewe akiwa kitandani na mwanaume mwingine zilimpa kizunguzungu. Aliumia. Aliumia sana kuwaza kuwa ameanza kulishwa makombo ya chakula kitamu anachokimiliki. Mawazo mchanganyiko yalikuwa yakipigana vikumbo kichoni mwake. Yalikuwa yakiugonga moyo wake kama kitu chenye uzito mkubwa. Kusalitiwa, hasira, hisia za kupotea, kuchanganyikiwa na simanzi zilikuwa ni hisia zilizomchoma. Alivuta kumbukumbu ya siku aliyokutana na mkewe. Priska alikuwa msichana mkimya na mpole katika muda wote aliyokuwepo field kwenye benki ya Barclays. Alijitahidi kujitenga na wafanyakazi wa benki hiyo na wengi walishindwa kumzoea. Ni yeye pekee ndiye aliyepiga moyo konde na kulazimisha urafiki naye. Alivutiwa na uzuri wake. Priska alikuwa msichana aliyekamilika.
mtoto wa kichaga aliyeumbwa akaumbika. Alikuwa na urefu wa umbo la wastani. Lafudhi yake ilikuwa ya kichaga. Japo ilikuwa rahisi kujua kabila lake hata kabla hajaongea mwenyewe. Mwenyewe alikuwa na ng'aa. Alikuwa na sifa zote ambazo Kevin alizipenda kwa msichana. Haikuwa ngumu kumvuta na kumweka karibu. Alimsaidia kwenye kazi nyingi zilizokuwa juu ya uwezo wake. Kevin alikuwa mchawi wa hesabu, kiasi ambacho hata manager wa benki hiyo alikuwa akimtumia kwenye kazi ngumu zaidi ya kutengeneza hesabu za benki. Kwa muda mfupi, Kevin alijulikana akipendwa na kila mfanyakazi wa benki hiyo. Sifa hiyo ilimpa nafasi nzuri ya kuja kuajiriwa baadaye. Uwezo wa Kevin ulimvutia Priska, ambaye hata hivyo alikuwa na msimamo mkali juu ya mwanaume anayeweza kumfungulia moyo wake. Alimweleza Kevin jinsi ambavyo mpenzi wake alimuumiza kwa kuamua kuoa mwanamke mwingine na kumwacha. Ilimchukua muda mrefu kupona kidonda chake, na kitendo hicho kilimfanya awachukie wanaume. Kevin alimkuta Priska akiwa bado akiuguza kidonda chake. Kwa kiasi kikubwa, alimsaidia kurejesha imani yake katika kupenda tena. Msako wa usingizi uliendelea kitandani mwake, na usiku huo ni kama ulikuwa na mbio kumzidi. Alijaribu kuushika lakini uliendelea kumkwepa. Hakukata tamaa. Aliendelea kuutafuta kwa udi na uvumba ili umsahulishe mzigo mzito uliokuwa umemwelemea mabegani usiku huo. Ni kwa sababu usingizi ndicho kitu pekee chenye uwezo wa kumsahaulisha mwanadamu maumivu na masaibu ya ulimwengu angalau kwa muda. Usingizi ulimwonea huruma, na ndani ya muda mfupi ulimchukua na kumpeleka kwenye dunia nyingine yenye faraja zaidi kuliko hiyo aliyokuwepo, ambayo ilijaa madhira, karaha na maumivu ya moyo. Alitamani aendelee kuishi kwenye dunia hiyo ya usingizini, asiamke tena kukabiliana na maumivu ya moyo.